Boy. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Unaanza kubeba mali, unaona umesoma sana, unaongelesha kizungu. Kuja huku. Yes, ma'am. Kuna shida? Huko unafanya nini? Nilikuwa naosha vyombo. Nipe simu niweke hiyo nyingine. Ma'am, simu iko kando yako. Unanitoa huko ndio kuje nikupatie simu. Na kutunga unanijibu, nitakufinya, nipe hiyo simu. I'm the queen of this house. Ah, sawa ma'am, tuishika. Umemaliza kuosha vyombo? Bado. Tutaenda ku Nani mamu tu ataizi pumzika kwa hii nyumba? Hena, dogo mozino. Sawa. Na unipikia lunch, vyombo utaosha after umemaliza kunipikia niko njaa. Sawa.